Tunaelekea hivi sasa katika mji wa Nyeri ambapo baada ya malalamishi ya ukosefu wa magari ya zima moto hatimaye serikali ya kaunti ya Nyeri inazindua rasmi magari mawili ya kisasa ya zima moto. Serikali ya kaunti hiyo pia inatarajiwa kuzindua sera ya jinsi ya kukabiliana na visa vya moto na hata mbinu za kuhifadhi magari hayo yaweze kudumu kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Martin Munene yuko katika eneo hilo la uzinduzi na sasa tunaungana naye moja kwa moja kwa mengi zaidi. Martin Munene, pengine wengine wangependa kujua uhaba huo umedumu kwa muda gani na pengine magari yaliokuwa kitumika ni kama mangapi katika eneo hilo? Na asante sana mwanana Nimrod, na bila shaka kama mlivyosema basi katika kaunti hii ya Nyeri kumekuwa na changamoto ya masuala ya moto. Manake magari ambayo yamekuwa yakitumika katika kaunti hii ya Nyeri kumekuwa na takriban magari sita katika kaunti nzima hii, lakini magari haya mengi yamekuwa yana shida, hivyo basi yamekuwa hayafanyi kazi. Yaliokuwa yamesalia yalikuwa mawili, na kama labda unaweza kumbuka wiki kama tatu zilizopita kulikuwa na mkasa wa moto ambapo hakukuwa gari hata moja ambao ingeweza kufika pale na kusaidia kuzima moto. Hivyo basi wakaazi iliwabidi wao wenyewe kutafuta mbinu za kuzima moto ule. Lakini sasa kaunti hii ya Nyeri wameweza kununua magari mapya, na nataka niweze kuzungumza na gavana na aweze kutueleza labda kwa nini waliamua wanunue magari mapya badala labda kurekebisha yale makuku na labda kuendelea mbele. Labda magari haya yataweza kuhifadhiwa vipi kuhakikisha kwamba tutaweza kuona kuna magari lakini magari yenyewe hayawezi tumika. Karibu sana gavana, na labda utueleze labda imekugharimu pesa ngapi ama imegharibu kaunti pesa ngapi kuweza kununua magari haya, na labda pia utueleze kwa nini umeamua kununua magari mapya badala ya kurekebisha ambayo yako. Shukran ni asante sana Martin Munene. Kwa kweli imetugharimu zaidi ya shilingi milioni 100 ili kuweza kuyanunua haya magari mawili ambayo huwa yanapokuja yana mambo kadhaa ambayo yanahusiana nayo. Ni gari lenyewe, basi kuna vifaa vya kuzima moto, kuna mavazi na vitu vingine ambavyo kwa jumla yote huwa ni kama shilingi milioni 50 kwa kila gari moja. Ndiyo tumeweza kuyanunua magari yale mawili kwa sababu mwanzo magari tuliyoyapata kutoka kwa serikali iliyopita hayakuwa ni magari ambao ni mapya, yalikuwa ni magari makuku ambao kweli kama ulivyosema hivi majuzi tuliweza kuona kisa cha moto ambapo hatukuweza kuzima ule moto kwa sababu yote magari yalikuwa yameharibika. Basi ikawa ni kuwa yale magari makuku na pengine pia yakiwa mawili hayakutosha. Kaunti ya Nyeri ina sub county kama 8, na tunapokuwa na magari mawili pekee ambayo yanafanya kazi mara nyingi tumeona kwamba visa vya moto vimekuwa vingi sana. Kwa jumla tumekuwa na visa zaidi ya 80 tangu mwaka uanze, na unaona vile visa mara nyingi sisi hufika wakati pengine tumechelewa kidogo. Basi ikawa ni lazima tungenunua magari mapya. Ndiyo haya magari tutayaweka katika sehemu zinazokaribia, pengine katika moja tuenda tukaweka na Rumoro, nyingine ikawa kule Udhaya, ndiyo ikaweza kuwa karibu sana na visa vile vinavyotokea. Na labda gavana, kuna swala la magari yamekuja ni mapya, lakini magari tunaona mara nyingi magari yako hata saa zingine pia kuna swala kailo kwa ambulensi ambao unakuta kwamba labda kuna magari lakini hayarekebishwi. Labda utafanya nini kuhakikisha kwamba magari haya tunaona sasa ni mapya, na ni nini labda itafanywa kuhakikisha kwamba yatabaki vile ama yatabaki yakiwa sawa wakati wote mkasa wa moto ukitokea yako tayari? Naam Nene, uangalifu na kuyachunga yale magari ni jambo la muhimu ili kuyanufaisha kwa muda. Kwa hivyo imetugharimu sisi kufanya mipango kabambe ya hawa wanamoto kuwa wanafunzwa kila mara. Kwa mfano sasa kuna tumewapeleka kupitia mafunzo ya wiki kama 2 na tutaendelea kuwafunza. Pia tumeweza kutafuta magereji ambayo yanaufahamu haya magari, ndio yakaweza kuendeleza gari. Lazima huenda siku moja au lingine likapata tatizo lile, basi kuna pengine service ya lazima ambao ni regular ambao tunastahili kufanya. Hayo mambo yote tuyayafanya. Tuseme kwamba haitoshi tu kununua gari, ni sharti tuangalie wafanyakazi pia, tuweke mipango kabambe ya jinsi tutakavyoendeleza ufadhili wa haya magari na pia kuwafunza wale watu. Tuwe na kitu tunachoita regular training
for them ndio tuweze kuendeleza. Naam, asante. Pia ni vizuri tuseme hivi, hatutasimamia haya kwa sababu lengo letu ni kuwa na an emergency response center. Kwa hivyo itatubidi tayari tunafanya mipango ya kununua magari mawili ya ambulances, yatakuwa ya pamoja na haya magari. Tutanunua gari lingine lile la kubeba maji pekee ambalo tunaita ni water bozer. Kwa hivyo ni mpango kabambe ambao tumeupanga ili tukaweza kuwa na an effective disaster response management unit. Haya, huyo ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, anasema kwamba imewagharimu takriban shilingi milioni 100, lakini anasema kwamba wana mpango wa kuhakikisha kwamba wameongeza magari ambayo yatakuwa yakisaidia wakati kuna mikasa. Na kama nilivyosema hapo awali, tuliweza kushuhudia kisa ambacho nyumba 50 ziliweza kuchomeka, manake hakukuwa na magari ya kuzima moto. Na tutakuwa tukifuatilia tu tuweze kuona ama swala analosema kwamba zaidi ya magari haya wataweza kununua gari la kuhakikisha kwamba magari haya yakienda, kuna ambulansi ambayo inawafuata, na pia kuna magari ambayo yatakuwa yanabeba moto kuhakikisha kwamba labda moto ama maji yakaisha katika magari kama haya, basi watakuwa na maji ya ziada ambayo itakuwa ikiwasaidia kuhakikisha kwamba wameweza kuzima moto. Na kutoka kwangu, kutoka kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio. Sina la ziada, mimi ni Martin Munene.